I can imagine it was serious. So guys, you kijana ndio huyo hapa video mmemwona, nataka nione kama ataingia kwa boxi yangu. Hey sasa. Kwaje? Niko fiti. Aha, unano manguo? Yeah. Hey. Na huku si kuna kaa kufiti. Huku ni kufiti mbona? Tumeamia huku? Eh, tumeamia huku juzi. Najua siko nangi huku na kama mgeni. Yeah, mimi ni mgeni. Na nikuulize, huku kuna kwanga na place wanauzanga ama cucumber? Cucumber. Eh, ama chupa hivi. Si, mimi siji mambo na cucumber. Hadi sikulangi cucumber. Sijakuuliza kama wanakula. Sasa sijakwambia kama anakula. Si nimekuuliza tu. Sina nakwambia sasa sijui. Si unaweza nisindikiza twende nitafute. Haki inatumia. Hiyo ndio na Hiyo ndio kitu na kufanya. Si ndio natumianga like miss date. Hizo ndio vitu mimi hutumianga. But sasa venye tuliama hiyo yangu ilikuwa imeharibika. Ngoja. Tunatumia kama kufanya nini? Si hiyo ndio natumia kama boy. Haki si uniambie. Nikwambie nini? Nataka unisaidie, nataka unisindikize naenda kubai. Wewe kiukama? Yeah. Zi maybe mimi niko address. Haki si unipeleke. Ama uko single ama aje? Mimi na date. Sasa itakuwaaje? Like me, hizo ndio vitu nimezoea kutumia sana. Sineza kwa dress ya ndo kanunue. Si, sasa ukiwa si niache tu kutumia for a while. Kwa nini? Mkana mwanzi na sisi taka kukosa. Sasa sijafika hapo. Sina tujafika hapo. Hiyo ni kitu ya kusaidiana kuokoleana. Najua lakini, uwe ni mwanzi. Kitu hata ya one. Ukatokea straight with. Kitu hata ya 1 minute. Sasa niende kutafuta wapi sahi boyfriend ani. Sunatokea tu wapa TV chini. Sitaki kutafuta boy. Like ni kitu nataka nimalizie hiyo ma time tu kidogo. Sama basi suende kwa nanatu kiukamba juu. Mrs. Kwa nini? CVT. Aki uwe. CVT. Nda feel guilty mwanzi. Ata baidhe una. Kataya akubali. Akubali. Sawa. Baidhe anaona tu kwa mfiti. Hakuna kitu umekosa. Kwanza wewe ni size yangu. Unaanza kuflati na mimi kwa. Si, nimeona tu yani uko mpoa. Unajua nimekuwa na kuangalia tu hapo ukifanya vitu za kwako hivi. Wenye tumehamia tu hapa juu. Haina shida. Uko sure? Ama unanidanganya? Siko that much sure lakini. But unajua mimi nimekupenda. Si siku ya kwanza. By the way, kuna siku nyingine nilikuona tena. Though si kupata chance ya kuongea na wewe. Si bado nafasi. Wow, thank you. Sasa unaona aje? Si twende basi nimalizie hiyo kitu. Twende. Kwangu mapo. Hata kwangu. Tunaenda huko. As long as una promise ita let us come like. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna, siwezi ambia mtu hiyo. Ukiacha basi ni malizo kwa hizi. Sawa. Before tuende, sasa hata tunaenda aje hivyo hata uwezi nipe hata kahag. Unataka hag? Si ndio, kwani mapenzi si lazima mtu anapea mtu hag kama unapenda mtu. Ni hag vizuri bana, unishike kama demo. Mimi kuna manguo manzi. Ekelea hata huku ni hag vizuri. Sasa unanihag aje? Hebu ni hug vizuri. Sasa unanishika aje hivyo vibaya. Hebu nishike kama demu wako. Ama nitakupea ushindwe kazi hivi. Nishindwe kazi mbona? Unasikia anga kitu ni tangwa the shorter the monkey. Hayo fanya hivyo basi. Kayo basi. Sorry. Waja. Hapo siogopi, imagine. Venye ujanishika vizuri, yaani kama demu wako. Ama unaogopa, ama hapa. Kuna mtu, sio ni mtu imati. Hebo nishike vizuri kama demu wako. Sasa umempata, ulikuwa umemiss sana. Haki nimeona uko serious. Basi beba nguo tuende. Sasa tutafanya kitu ya how many minutes.
ni italingana na duration yako. Okay. By the way, by this sijakwambia hata anaitwa aje, si ndio? Jini na shida spa Juliana Tumbe. Acha nikuambie, mimi naitwa Riziki. I do pranks, huwa na prank wase kwenye wanijua sana. Prank? I'm sorry. Yeah, I do pranks na jita Riziki. Hata unizengia YouTube saa hii uone camera ndio ile. Sorry lakini. Pole.